Hujambo mpendwa mtazamaji na karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Uko na mimi Peter Eno Studio. Tuanze kwa kuangalia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo. Ripoti kutoka baadhi ya vituo vyetu ni kama inavyoonekana katika ramani yetu. Huko kiwango cha juu cha mvua kimeripotiwa kituo chetu cha Kizimbani milimita 182.9. Hali ya anga kwa wakati huu inatuonyesha uwepo wa mawingu katika baadhi ya maeneo ya Ziwa Victoria magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini, hali ambayo inatarajiwa kuendelea kusababisha mvua katika maeneo hayo. Hata hivyo, kwa leo siku ni matarajio yetu kuwa katika maeneo ya Ziwa Victoria magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma na yale ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya kati mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Na kwa siku ya kesho, mpendwa mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa katika maeneo ya Ziwa Victoria magharibi mwa nchi, nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini, visiwa vya Unguja na Pemba na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma, maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Upepo wa Ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini magharibi, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Angalizo: vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika mkoa wa Kagera, Mwanza, Geita, Msoma, pwani ya kaskazini, vikiwemo visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na mkoa wa Morogoro. Na hivyo wakazi wa maeneo hayo waendelee kuchukua tahadhari. Yafuatayo ni mawio na machweo ya jua kama yanavyotarajiwa kwa siku ya kesho. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini na barani Afrika kwa ujumla. Mpaka hapo tumefika mwisho wa utabiri wetu kwa siku ya leo. Asante na usiku mwema.